Siwa tukufu, wajamadifu, wakairi na baraka, durumumbiyao ni isha Allah. Kwezi na hoji tukufu. Nyezi mgu, arehantiza haina mdu wa kenosiku. Shaini mdu nga nantrunda haku. Nusiku manadamu ya zalwa. Nusiku mbeloda honi. Nusiku mba joka urengu wa henda homa zamoni. Chamuna jeliezo zihomo huti. Leonde fumraru ya hembili ya Abduhamsa. Abduhamsa wigo kwa hambilo ni mshemajamu. Mshemajamu hambi ya Abduhamsa woi. Seme nguwe ni mwaru wa ladhimu. Kele jimbo la mshemajamu. Yende kinilo. Akamajamu mdombo zamba ukaya. Wohori iweje mume maswa. Wohori heutila lenze jatoto. Bawonde ya jana baba jani zeze baba jana limao nana herubi ya pangaju na bahala nguju nsedao bati duwaza na visa runga abenge kozi leo abdo msawoi hajane zeze baba jani walimao mbe nisenki hajana mireman hajana siji hajana mireman hajana siji mbe nisenki yonde mana wakao lazima bora javano rimbie la mshema jamu ndini kaze na hadithi nzima Shukakili. Uka abdo wa msaadi ojo urela asisi. Asisi wa imru hindi. Chakila mbuda kari. Waka wanazi nyamararu. Usiku waka joshori. Kazi mkazi ya. Kazi. Shibuwe. Chakila mbuda kari. Wanazi nyamararu wao. Waka sungurwa. Waka asisi. Waka ya simba. Wende joshoni. Watsinzimbuzi. Watinze mbuzi, sungura wamba uka, emalwa nisi. Nge lazimori ya lele, ukatabe ne malwa nisi mba. Mba ne malwa nisi. Vahesisa mamba uka, engo joshi ndale bala mze. Yuporo malwa nisi mba. Mba uka, amjona nungoni mwapi. Awenge, watinze wahohe mze haja. Mtu wamba zinja, mtobe wana mtu nasuili. Watinze wamba nito tafsiri hadisipia. Ojojo show ni wamba he, ye malwani nisibanga onda huu. Sungura mbumba. Enge, ene nyamawo ya waka zoni hanjia malwani simba. Woya tawaka nyeji wa hiri mparis. Renge malwani simba, kajawa hii akazo avu. Helewa. Ena mwanyisi. Sisi, ambangundu ya wanyisi akaza mafufu marako. Lezimala simba, lezimala sisi, lezimala sunguru. Mwaje lasima mremepi. Wada haa juwe. Le ditoli lawa hali ranku lawa la hali. Amba sungurenda wanyise. Sungurenda kaza mafufu mararu. Amba le zimango jola watasi. Le zimango jola mtana. Le zimango jola womasi. Amba eyo somando. Amba mchore lasisi. Amba ngeabdo msawaya jojo uwe lasisi. Noka jalira. Hakika. Hanyungo waje mbenisa nkihatu. Wabenge lazima mkaze halifia. Zonde hadisi ya haila sisi. Kwa zipo mbaalawi, rijaho mvude juyu. Waraja mvude juu, mwandu uze isi mza mzon tipia. Hanyungo wazi juwa, uzivumbu la juzi mfumbi. Shabu rajabani na vumbu wa ndoara. Hawani. Rivumbu mze wa hatu, aliwabashiri mnyezi mguna msahamu. Vumbuwe mjomba hatu mhabi Ibrahima. Vumbuwe mbaba Halawi na Hamidwa Tabini. Mkeradhi. Shukdemu nye mkumche Buhari. Nijua uje. Abenge ehirimu ya barakaini. Ehirimu ya Abdu wa Musa Bukawi mwanamwana mshwa Abel Hassan al-Badawi. Na Muhammad Chatwiru waziri. Nana Lari Musaid Ahmad abaye mengoni muwazi wandelea. Nyezi mgu hamba leonde mbili ya haye, riwasuli ba. Yehirimi ya barakaini, wanurumu njenu wa kushile maraba. Hirimu bukao, nde hirimu yesifashayo. Nde hirimu ya Abdu Hamsa. Nde hirimu ya Makadir. Nde hirimu ya Muza wa, nana shuli manashi wangu. Nana asalamu hudini. Habengosa. Wanamari mamienu kaya. Arifuru mwani shimejua wasa. Wajibi iwa. Yelibu solao linu.
bawali lipia atam etamani halo kwa tu dewe kaza tamani au kaina nongo zabira ndo ando kwa shidi wazini kaswifa chawa chobeni mwesha ino kamara hapa abenge marahaba marahaba hiri mdo wambeni mwesha marahaba abangundini wakili mamimi ngoni mwana mwodo ni hundu okami mwana mwadika hakika wende mwananyo hali wabashiri hakika abenge lida holinu mwesha ni marahaba au kanuwe paro kwa tohuja sibahe wanu ujo paro saa tano waja saa sita mwambo saa tano mtu waja saa tano kapele nyo andu wambawa kamilifu kendo mwana wanambani mwesha ni marahaba wassalamu aliku abenge jimla Zivijana na mengu mitangu. Watatubo. Nungi ya mdu mbamu. Ahi batisimpa kwa nambie. Ahi. Jimai zi mengu mitangu. Jiti zivishiri. Andu zambaba. Andu za manaharus. Mazan Jumba. Mazan